Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali langu namba 199 lipatiwe majibu ya serikali. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Mheshimiwa Injinia Kundo, majibu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Yagi Maulidi Kiaratu, mbunge wa jimbo la Singida mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa maji wa mitaa 38 katika manispaa ya Singida ni miongoni mwa mradi wa maji wa miji 28 unaotekelezwa na serikali kwa gharama ya dola za Kimarekani milioni 17.7. Kazi zilizopangwa kutekelezwa kupitia mradi huo ni pamoja na uchimbaji wa visima virefu 12, ujenzi wa matanki 9 yenye jumla ya ujazo wa lita milioni 4.1, urazaji wa mabomba umbali wa kilomita 58.7, sanjari na ujenzi wa kituo cha uendeshaji wa mitambo pump station. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa miundombinu mingine unaendelea sambamba na utafiti wa maji chini ya ardhi ili kuweza kupata visima vitakavyoweza kukidhi mahitaji ya mradi huo ambayo ni lita za maji milioni 22.3 kwa siku. Aidha, visima vitatu tayari vimechimbwa na vina uwezo wa uzalishaji wa maji zaidi ya lita milioni 4.9 kwa siku. Mpango wa serikali ni kuhakikisha visima vyote vinavyohitajika vinachimbwa na mradi kuendelea na utekelezaji ambapo unatarajiwa kwa mujibu wa mkataba utakamilika ndani ya mwaka wa fedha 26/27. Mheshimiwa Yagi, maswali ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, nishukuru kwa majibu mazuri ya Naibu Waziri, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitaishukuru serikali kutokana na historia ya upatikanaji wa maji safi na salama kwa mji wa Singida. Lakini bado liko tatizo Mheshimiwa Naibu Spika. Mji wa Singida wananchi wanahitaji lita milioni 24 kwa siku. Upatikanaji ni lita milioni 11 kwa siku. Utaona ni chini ya 50% ya mahitaji ya wananchi. Lakini mradi huu wa miji 28 anaosemea Naibu Waziri ni mradi ambao umechelewa sana. Mkataba ilisainiwa Juni 2022 lakini mradi ukaanza Aprili 2023. Mheshimiwa Naibu Spika, huwezi kuamini mpaka leo bado wanachimba visima, hakuna matenki yaliyojengwa wala mitandao haijatembezwa. Hii inawasababishia wananchi adha kubwa ya maji na hivi ninavyoongea kuna mgao mkali wa maji katika mji wa Singida. Swali langu la pili Mheshimiwa Naibu Spika, viko vijiji 12 na mitaa 10 ambayo haijawahi kupata maji ya bomba tangu vijiji hivyo vimeanzishwa. Vijiji hivyo ni Uhamaka, Mwamrafa, Isomia, Mwachichi, Unyamikumbi A, Unyamikumbi B, Kihade, Ugauga A, Ugauga B, Ikenga, Kisasida A, Kisasida B, Unyambwa A, Unyambwa B, Mtamaa A, Mtamaa B, Kimai, Mtaa Mtisi, Mwinyituka na vijiji vingine. Wananchi hawa hawajawahi kufungua bomba Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba sasa commitment ya waziri na ikibidi akikubali basi tutafute muda tuongozane mimi na yeye akaone hali halisi huko wandani. Wananchi wanachangia maji na wanyama katika enzi hizi ambazo rais ana nia nzuri ya kuwatua wanawake ndoo kichwani. Naomba majibu ya serikali Mheshimiwa Naibu Spika. Asante Mheshimiwa Mbunge. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Yagi Maulidi Kiaratu, mbunge mahiri kabisa kutoka jimbo la Singida mjini, na kwa namna ambavyo anafuatilia kwa ukaribu sana, na pia nikiri kweli kwamba tunayo mitaa ambayo bado haina maji, lakini pia tunavyo vijiji kwa sababu jimbo lake lina vijiji na mitaa. Katika mitaa 53, mitaa 40 ina maji. Mitaa mitatu ina maji ambayo kidogo hayatoshelezi. Lakini mitaa 10 ndio mitaa ambayo haina maji kabisa. Lakini katika vijiji 19 tunavyo vijiji 7 ambavyo vina maji ya kutosha. Lakini pia tuna vijiji takribani 3 ambavyo maji yake hayatoshi. Lakini vijiji vingine vilivyobaki tunakiri kama serikali bado maji hajafika. Maana yake ni kwamba kwa takwimu hizi
serikali mpaka sasa imeshafanya kazi kubwa sana, kwa sababu mpaka sasa jimbo la Singida mjini upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama umefikia zaidi ya 76%. Tunatambua bado kuna kazi kubwa ambayo tunaendelea kuifanya, lakini kwenye swala la mradi huu wa miji 28, Mheshimiwa Naibu Spika, mradi huu dhamira ya serikali sio kuchelewesha miradi. Dhamira ya serikali ni kukamilisha miradi ili itoe matokeo, wananchi wapate huduma ya maji safi na salama. Tatizo la mradi huu wa Singida ni kwamba visima ambavyo vilikuwa vinachimbwa, scenario hii ni sawasawa na kule Chunya, kwamba wanachimba lakini visima vinamomonyokea ndani, kiasi kwamba wanachimba lakini bado kunakuwa na changamoto ya kukiendeleza kwa sababu udongo unarudi ndani. Sasa mkandarasi alipata shida sana. Mpaka sasa hivi tumeamua kumtumia mkandarasi aliyechimba Nzuguni, amechimba Zuzu, amechimba Nara. Sasa tunamhamishia ili aende na vifaa vyake akachimbe katika mradi wa miji 28 Singida mjini, ambapo mpaka sasa tumeshachimba visima vitatu. Kwa hiyo nimtoe hofu, serikali imejizatiti na iko makini, lakini pia hatuwezi kutengeneza mradi ambao hautakuwa na matokeo, na hatuwezi kutengeneza mradi ambao baada ya muda mfupi unakuwa umebaki kama white elephant. Kwa hiyo tuko makini kufuatilia ili utakapokamilika utoe matokeo yaliyokusudiwa kwa Watanzania. La mwisho, niko tayari kuongozana na Mheshimiwa mbunge katika jimbo lake la Singida mjini ili kujionea hali halisi ya maendeleo ya miradi mbalimbali ndani ya jimbo hilo. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Asante Mheshimiwa Nancy Nyalusi, swali la nyongeza, maswali mafupi. Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Je, ni lini serikali itamaliza mradi wa maji katika kata ya Wambegeto? Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kujua kata hiyo iko katika jimbo lipi? Jimbo la Kilolo, wilaya ya Kilolo. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Nancy, mbunge viti maalum mkoa wa Iringa, na nimpongeza sana dada yangu kwa kuendelea kuwasemea kina mama, hasa katika kumtoa mama ndoo kichwani. Na hiyo ni dhamira ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, na tunahakikisha kwamba tunaendelea kuhakikisha kwamba sera yetu ya maji inahakikisha kwamba watu wapate huduma maji safi na salama. Vijiji vyake hasa katika kata ambayo ameitaja katika jimbo la Kilolo tumeiweka kwenye mpango wa bajeti wa mwaka 2026-27 ili iende ikatekelezwa. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Asante Mheshimiwa Dr. Selemani Jafo, swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, naomba kujua nini mpango wa serikali wa kupeleka fedha katika mradi wa maji wa Mafizi ambao sasa hivi umefikia 98%, lakini mkandarasi hajalipwa hata senti 5, hali kadhalika mradi wa Nyani ambao umefikia 75%, lakini miradi hiyo yote wakandarasi hawajalipwa, na kazi kule wakandarasi wengine kama mfano Nyani amefaidi maboresho na vifaa. Je, nini mpango wa serikali kulipa fedha ili mradi kazi hiyo ikamilike, wananchi wapate maji? Naibu Waziri, majibu. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Daktari Selemani Jafo, mbunge wa Kisarawe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni dhamira ya serikali kuhakikisha kwamba miradi yote ambayo imefikia katika hatua nzuri za utekelezaji, tunasukuma kwa nguvu kubwa sana upelekaji wa fedha ili miradi hiyo ianze kutoa matokeo. Ni dhamira ya serikali pia pale ambapo tutakapomaliza miradi ambayo imefikia katika hatua nzuri, tunakuja katika miradi ambayo iko katika hatua za katikati, na baadaye tutakuja katika miradi. Tunafahamu kwamba tunayo commitment ya serikali katika miradi mingi nchini, ambapo tutakuwa tunapeleka fedha kwa awamu, kwa vipaumbele, kimkakati. Lengo ni kwamba Watanzania waendelee kupata huduma ya maji safi na salama, lakini tunatambua kwamba miradi hii yote ni dhamira ya serikali, ni lazima ikamilike. Nimtoe hofu kaka yangu Daktari Selemani Jafo kwa kuendelea kuwasemea wananchi wake, na sisi wa Wizara ya Maji tutaendelea kushirikiana naye kuhakikisha kwamba miradi hiyo inakamilika. Serikali imewekeza fedha zaidi ya bilioni 70 ndani ya Mgango Kiabakari Butiama, ambapo tayari mradi huo ulishaanza kutoa huduma ya maji safi na salama. Lakini pia mimi nilifanya ziara
na mheshimiwa mbunge tukashirikiana, lakini tukabaini kwamba kweli bado kuna maeneo ambayo bado yana changamoto. Sasa tunachokifanya kupitia mradi huo, tunafanya upanuzi ili uende kwenye kata ambayo mheshimiwa mbunge amesema. Sasa mpango wa serikali tumeweka kwenye bajeti ili kuhakikisha sasa tunaenda kufanya extension ya mradi huu uweze kufika katika maeneo ambayo mheshimiwa mbunge ameyahitaji. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Asante. Tunaendelea na Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa Tarime mjini. Sasa ulize swali lake. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba sasa swali langu namba 200 liweze kupatiwa majibu kwa niaba ya wananchi ambao wanategemea kunufaika na mradi huu wa Ziwa Victoria. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa jimbo la Tarime mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea na utekelezaji wa mradi wa maji wa miji 28 wa Rorya Tarime uliopo mkoani Mara kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 134. Kazi zinazotekelezwa kupitia mradi huo ni pamoja na ujenzi wa dakio intake katika Ziwa Victoria lenye uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 29 kwa siku. Ujenzi wa mtambo wa kutibu maji treatment plant wenye uwezo wa kutibu maji lita milioni 28 kwa siku, urazaji wa mabomba umbali wa kilomita 110, ujenzi wa matenki matatu yenye jumla ya ujazo wa lita milioni 10, sanjari na ujenzi wa kituo kimoja cha kusukuma maji booster station. Mheshimiwa Naibu Spika, utekelezaji wa mradi huo umefikia wastani wa 16% na unatarajiwa kukamilika ndani ya mwaka wa fedha 26/27 kulingana na upatikanaji wa fedha, ambapo unalenga kunufaisha zaidi ya wananchi 460,000 waishio katika wilaya ya Rorya na Tarime, ikiwemo mitaa 81 iliyopo kwenye kata 8 za Tarime mjini. Mheshimiwa Esther Matiko, swali la nyongeza. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, huu mradi utarajiwa kukamilika Novemba 2025. Mkafanya extension kuja Septemba 2026. Na nimeuliza takriban mara 40. Bunge lililopita niliuliza karibia mara 26. Na bunge hili karibia mara 10. Sasa kwa kuwa mji wa Tarime una mitaa 81 una kata 8. Kata 4 tu ndio zinapata kama takriban 45% za maji. Kata 4 zingine hazipati kabisa maji. Na zile kata ni mitaa lakini zina taswira kama ya vijiji. Nikataka kujua ni kwa nini sasa serikali kwa mpango wa udharura wakati kusubiri mradi huu ambao unachukua muda mrefu sana, msione kuna haja ya kuweza kujenga visima, kuchimba visima kwenye kata hizi, hii mitaa ambayo haina maji kabisa, ili hasa kwenye taasisi za mashule na vituo vya afya waweze kupata maji wakati kusubiria huu mradi wa Ziwa Victoria, kama vile ambavyo wenzenu wa umeme wanafanya, wanapeleka REA kwenye mitaa hii. Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, huu mradi wakati unapita kuna wananchi ambao ardhi zao zimechukuliwa na kwa ajili ya kupitisha huu mradi. Lakini mpaka sasa wananchi hawa hawajui hatima yao ni lini watalipwa fidia. Nikataka nijue ni mkakati gani mlionao wa haraka kuhakikisha kwamba mnawalipa wale wananchi fidia waliopisha mradi huu ili kuendelea kupata baraka wakati mnajenga mradi huu. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa Tarime mjini kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Esther Matiko kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya kuwasemea wana Tarime mjini, na nikiri Mheshimiwa Naibu Spika, nje ya bunge lililopita, ndani ya kipindi hiki cha bunge, nimejibu hili swali la Mheshimiwa Esther Matiko zaidi ya mara 10. Natambua kabisa mradi huu, tunatambua kwamba una maslahi makubwa sana kwa wilaya, kwa jimbo la Tarime mjini, kwa jimbo la Tarime vijijini, kwa jimbo la Rorya, na wabunge wote akiwepo Waitara pamoja na Chege wamekuwa wakiongelea mradi huu. Sisi kama serikali tumesikia sauti ya wanatarime, tumesikia sauti ya wananchi wake, na sisi tutahakikisha kwamba tunaenda kuongeza spidi ya kupeleka fedha ili mradi huu uende kwa kasi zaidi ili uweze kutoa matokeo kwa haraka. Lakini swala la kuhusiana na fidia, Mheshimiwa Naibu Spika, labda niseme hivi. Kuhusu fidia ya wananchi, tulikubaliana na wananchi wake.
sehemu ambapo bomba linapita, serikali haitolipa fidia. Tulikubaliana na kwa maandishi, lakini maeneo ambayo tunalipa fidia ni eneo la chanzo cha maji, eneo la booster station na eneo la mtambo wa kutibu maji. Na katika eneo hilo tayari tumeshalipa zaidi ya milioni 36 wakazi, na orodha tunayo, Mheshimiwa mbunge akiomba tutampatia. Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, tunatambua kwamba tuna zaidi ya wananchi 20 ambao wameshalipwa, lakini eneo la pale ambapo bomba linapita hatulipi fidia ya ardhi, tunalipa fidia ya uharibifu wa mazao, na tayari tathmini tumeshafanya. Wananchi tunahitaji milioni 40 na tayari malipo yanaendelea. Kwa hiyo nimtoe hofu Mheshimiwa mbunge kwa wananchi wake, tuko makini kuhakikisha kwamba wanapata haki yao kulingana na jinsi ambavyo umejitolea ili mradi huu uweze kupita. Kuhusu hivi vijiji katika kata ambazo Mheshimiwa mbunge amesema, Mheshimiwa Naibu Spika, kata hizi changamoto yake kubwa ni moja. Visima vinapochimbwa katika hizi kata, baada ya kuweka pampu maji yanakauka. Tumefanya hivyo, lakini pia tatizo kubwa la Tarime mjini, vyanzo vya maji ni shida. Lakini kwa sababu nafahamu kwamba umuhimu wa wananchi katika kata hizi 5 ikiwemo Nyandoto na Nkende, na kuhakikishia kwamba hizi kata tumemwelekeza MD aweze kufanya tathmini iwapo katika kata zingine kuna mradi ambao una maji ya kutosha, tufanye extension kwenda katika hizo kata ambazo zina changamoto ya maji, wakati tukiwa tunasubiri utekelezaji wa mradi mkubwa wa Ziwa Victoria wa bilioni 134 ambao ni uwekezaji mkubwa sana wa serikali ya awamu ya 6. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Kunti Majala, swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kushukuru kwa kunipatia na mimi nafasi niweze kumuuliza Mheshimiwa Naibu Waziri swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Waziri, mradi wa Kelemasimba ambao uko kata ya Dalai, na mradi wa Ovada uko kata ya Ovada, na mradi wa maji Kubunko ulioko kata ya Makorongo, miradi hii imekuwa ni ya muda mrefu, ina takriban zaidi ya miaka 2 haijakamilika. Ni nini mkakati wa haraka wa kukamilisha miradi hii ili wananchi wangu wa wilaya ya Chemba waweze kupata maji? Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kunti Majala, mbunge wa Chemba, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge ambaye pia anatoa ushauri, anatoa taarifa na anawasemea wananchi wa Chemba. Na sisi serikali, dhamira yetu ni kuhakikisha kwamba miradi inakamilika. Nimtoe hofu, tutaongeza spidi ya kupeleka fedha katika kata hizo ili mkandarasi aweze kukamilisha mradi hiyo na wananchi wako waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Dr. Regina Malima, swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipatia nafasi. Ni jambo la kushangaza kuwa wananchi wa kisiwa cha Ukerewe kinachozungukwa na Ziwa Victoria hawana maji safi na salama, ikiwemo kijiji cha Busagami kata ya Namilembe. Nini kauli ya serikali juu ya hali hii, na ni hatua gani za haraka zitachukuliwa kuhakikisha wananchi wa kisiwa hiki wanapata huduma ya maji safi na salama? Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi. Mheshimiwa, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Malima kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nafahamu kwamba kiu ya Mheshimiwa mbunge ni kuhakikisha wananchi wake wa Ukerewe wanapata huduma ya maji safi na salama kwa 100%. Za Chang'ombe, Buhungu, Mnadani pamoja na Nala wanakabiliwa na uhaba mkubwa sana wa maji. Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni kutokana na kuzidiwa kwa mfumo wa maji wa Mzakwe. Je, ni lini serikali itakamilisha ujenzi wa miradi ya maji ya Nzuguni, Nala pamoja na Zuzu ili kuepusha uhaba huo
wa maji. Na Mheshimiwa Naibu Spika, katika kata hizi zipo vituo vya afya kama Chang'ombe pamoja na Zuzu, havina maji. Ni lini serikali itashughulikia tatizo hilo? Asante sana Mheshimiwa Eliaka. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge wa jiji la Dodoma, ambapo nikiri kabisa kwamba hata ofisini kwetu ameshakuja mara kadhaa ili kuendelea kuwasemea wananchi wa jimbo la Dodoma mjini, ambapo ikiwemo wabunge wanaoishi katika jiji la Dodoma. Mheshimiwa Chinyele, kwenye swala la miradi yetu, tunao mradi wa Nzuguni. Serikali imewekeza zaidi ya bilioni 9. Nzuguni 1 ambao mradi huu umefikia 98%. Bado kidogo tu kamilike. Lakini pia tuna Nzuguni 2 ambao inaendelea. Tuna mradi wa Nara ambao pia serikali imewekeza bilioni 4. Tunao mradi wa Zuzu ambao tumewekeza bilioni 7, ambapo kwa ujumla wake huu mahitaji ya jiji la Dodoma ni lita milioni 160. Mpaka sasa uzalishaji wetu ni lita milioni 80. Miradi hii mitatu yote itakapokamilika, tutaongeza uzalishaji wa maji kutoka milioni 80 mpaka lita milioni 120. Maana yake ni kwamba tutakuwa tumefikia zaidi ya 80% ya upatikanaji wa huduma ya maji katika jiji la Dodoma. Nimtoe hofu, serikali inaendelea na mchakato ya miradi hii iko katika hatua nzuri kabisa. Nimtoe hofu, mradi hii itakapokamilika, wananchi wako wa jiji la Dodoma pamoja na jimbo la Mtumba itakuwa ina uhakika kupata maji safi na salama, wakiwemo wabunge wanaoishi katika jiji la Dodoma. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu ya maswali ya Mheshimiwa wabunge. Mheshimiwa wabunge, naona muda wetu umekimbia. Tunaendelea Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Cosmas Mtesigwa Bulala, mbunge wa Kwimba, sasa ulize swali lake.